mi upe na mademangu natural. So I stick to my trusted withdrawal method. Lakini unajua hiyo sio foolproof. Cheki, mi najiamini. Na form yangu inakuanga perfect. My pleasure. Wow. Hey, Aisha babe, mambo vipi? I'm late. Late? Kweli tulikuwa tunapatana leo? Zii, nakwambia I'm late, late. Azii, period zangu hazijakucha. Aisha? Wacha nitakucall, okay? Ati? Aisha, nitakucall back, nitakucall back, I promise. We, nakwambia naweza kuwa na bolu na niambia ati niache unicall back. Sinu ule kuna nililia, ukini beg ni kuje kwako. Alafu, sahi hata uwezi spare 5 minutes kwa Aisha, nani. Kata simu na kupigia sahi. Nilijua tu. Nilijua tu tungetumia condom. But you kept saying ati itaribu sweetness. Nilikujua tu. Unajua je, ni sawa. Ati usishugulike, ni sawa tu. Nisha resume toi peke yangu. But ujue tu hivi, nitakuwa na kutumia bills and maintenance kila mwezi. Kasi hivyo tukutane kotini. Hai. Hey, lakini imanisha ti venya mechelewa, ati hakuna ball. Lakini Irene, enda kwa shua yuko na mimba. Aji sasa. I'm pregnant, Irene. We can't do this, huh? Itabidi umamuambia, usimuogope sawa? I got you. Babe, nini happen? Shida ni, pull-out game yako is not as strong as you think it is. Eh. Usinishati kuna ball pia. Sindio. Maze, siwezi kupnei kitu sahi. Ata una haya. Ebu wa hivi tuende. He's not worth it. Pekija na mbinafsi, eh? Responsible kabisa. Ngetumia hii, mwagia uko hizi shida zote. Sasa angalia, ukuna wasichana watatu maisha ni mwako. Ukuna hasira, and a lot of bills to pay. Lakini na kuangalia, wewe, uko tayari kuwa baba ya mtoto mmoja, wacha watatu. Vile baba Aisha ni mkali sana. Kioniki yangu ya kulost. Thanks, eh?